Wakati! Wakati! mwema ondoka uangaze yesu anakuja tuketi napenda kuwakaribisha katika kipindi cha ibada kuu katika mikutano yetu ya makambi kwa siku hii ya leo kwa jina Harold mkeni na ni mwenyekiti wa kipindi hiki na atakayetupatia fungu kuu na ombi ni Bryson mzava na kwaya itakayotuhudumia mara baada ya ombi ni kwaya yetu ya kanisa la kinyerezi na mtumishi wa mungu ambaye tumekuwa naye kwa muda wa juma zima mchungaji stehen ngusa ndiyo atakayetuletea maandiko matakatifu kile ambacho mungu ame mpatia kwa ajili ya kuzungumza nasi mchana huu wa leo kwao napenda kuwakaribisha wote katika ibada hii ya leo ya mchana huu ili tuweze kusikia kile ambacho mungu amepanga tusikie kwa siku ya leo asanteni sana na karibuni katika ibada yetu bwana asifiwe bwana asifiwe basi niwaalike katika fungu kuu ambalo linapatikana katika kitabu cha kutoka sura ile ya tatu na tutasoma fungu la saba na fungu la kumi kitabu cha kutoka sura ile ya tatu na fungu lile la saba na la kumi neno la bwana linasema hivi bwana akasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko misri nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao maana nayajua maumivu yao la kumi haya basi nitakutuma sasa kwa farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana waisraeli katika misri bwana na alibariki neno lake amina tusimame tupate kuomba tuombe baba yetu na mungu wetu mungu mkuu mungu muumbaji mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana kwa macho ya kibinadamu na vile visivyoonekana kwa macho ya kibinadamu pia lakini unabaki kuwa mungu wetu asubuhi ya leo mungu wetu kwa namna ya pekee sisi ambao ni watoto wako tulioitwa kwa jina lako asubuhi ya leo tunayo heshima kubwa sana kuja mbele zako mungu wetu tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umejidhihirisha katika juma hili la sikukuu ya vibanda baba wa mbinguni hakika kwa vile umeruhusu tuwepo mahali hapa tunakiri ya kwamba tumeuona uwezo wako jina lako na litukuzwe sana asubuhi ya leo ninatambua ya kwamba wapo watu umewatoa kila kona ya mji huu wamekimbilia mahali hapa katika viwanja hivi mahali ambapo jina lako limekuwa likitajwa kwa jumazima hivyo basi ombi langu la dhati kwako baba yangu nikusihi nikubalie hili ninalotaka kulitamka sasa baba ninaomba kwa sababu umeruhusu tufike mahali hapa kila mmoja wetu akapokee badiliko la maisha ya kiroho kwa ajili ya umilele asante mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema na utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako lakini baba wa mbinguni nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya taifa la tanzania umetupatia amani umetupatia upendeleo mkubwa hata tunapata nafasi ya kuja kukuabudu kwa uhuru kwa namna hii mungu wetu jina lako litukuzwe sana bariki viongozi wa serikali ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini asubuhi ya leo kwa namna ya pekee tunamkumbuka rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mungu wetu mbariki kwa namna ya pekee kwa sababu umemtumia kutusogeza miguuni pako na kukutegemea siku zote za maisha yetu jina lako na litukuzwe sana lakini asubuhi ya leo pia watumishi wako wamekuwa hapa wakitulisha neno lako la uzima mungu wa mbinguni tunaomba uwabariki uwabariki kila watakapokuwa wakipita jina lako likainuliwe sana asubuhi ya leo ninamsogeza mtumishi wako ngusa kiongozi wetu mkuu wa jimbo hili la kusini mwa tanzania ninakuomba baba wa mbinguni mjaze nguvu ya roho mtakatifu mtumie kama ulivyowatumia wale watumishi wako wa zamani hata atakaposimama mahali hapa mungu wa mbinguni yeye asionekane lakini ninakusihi mimi mtumishi wako gusa midomo yake asubuhi ya, ya leo utakapomgusa nasi gusa akili zetu tupate kusikia neno lako maana kuja mahali hapa ni fursa ya pekee ninaamini kwamba bwana utafanya hivyo na mwisho wa yote baba ikiwa kuna mtu amekuja mahali hapa akiwa ni mgonjwa na atoke hapa akirukaruka akiamini ya kwamba amekutana na, na, na uwezo wako asante baba kwa sababu utakuwa mahali hapa jidhihirishe ya kwamba uko katikati yetu katika jina lake yesu amina no mapendwa na wasalimu katika jina la bwana amjambo bwana wetu atukuzwe sana mchana wa leo tena tumekuja kwa ajili ya kusikia sauti ya bwana ikinena nasi katika makambi haya namshukuru mungu kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimepita pamoja na huduma ya uimbaji bwana awabariki sana wachungaji na waimbaji na kila mmoja anayehusika ninafurahi leo kumwona mtafsiri wetu hapa wa lugha za ishara na kwa taarifa tu ni kwamba eh, kisa nilichokitoa jana cha kijana ambaye alikataliwa na wazazi kwa sababu ya kusimama imara kwenye imani ni huyu bwana asifiwe sana nilitamani masaa yale ya, ya jioni tungekuwa naye nikawaambia maana hata nikiongea nilikuwa sijui kama yupo lakini nikatoa kisa chake na tulimshuhudia akiwa na umri wa mdogo akiwa darasa la sita akiwekwa kwenye majopo ya watu wakubwa wa vyombo vikubwa kabisa kwa ajili ya mahojiano makubwa na yeye kwa sababu alikuwa amejifunza kwa maandiko alisimama imara japo kuwa aliachishwa masomo na akahangaishwa lakini baadaye mungu alimsaidia watu wa muungu wakamtia moyo akasoma aka, aka mpaka chuo kikuu na leo ni mwalimu na amesoma mambo ya lugha za ishara hizi na kuwahudumia watu wasiosikia viziwi na hivi kuna habari njema kwamba tayari ana mpango wa kuanzisha shule ya viziwi e, kwa hiyo muone mungu anavyoweza akawatoa watu wake kwa mkono wake hata kama wanakutana na vizuizi na vipingamizi lakini pia ni wakati mwema kuwapanga vijana wetu kuendelea kumtumaini bwana jina la bwana lipewe sifa na ni washukuru sana waimbaji wakwaya ya mtende ambao wametubariki hapa na kutuelekeza kwamba bwana ndiye mchunga wetu hatutapungukiwa bwana akiwa mchunga wako hutapungukiwa unaweza ukakosa vitu fulani lakini atakidhi haja ya moyo wako katika upungufu ulionao mchana wa leo niwaalike tuangalie tena majibu ya mungu kwa mashaka ya mwanadamu mungu anapotaka kumtuma mwanadamu anaweza akafika mahali akakutana na hali ya mashaka na daima mwanadamu anaweza akafika mahali pa kujishuku kwamba hawezi lakini somo la leo linaenda kutusaidia kwamba mungu daima anapotafuta watu wake kuwatuma huwa anakuwa pamoja nao hawaachi kamwe katika sura ya tatu na sura ya nne ya kitabu cha kutoka biblia inaeleza jinsi ambavyo musa ametoka kule misri kwa kumkimbia farao kwa makosa aliyoyafanya lakini mungu alimwongoza akaenda akafika mpaka nchi ya midiani na kule akafika mahali penye kisima akatenda wema kwa mabinti waliokuwepo pale alipowatendea wema waliwahi nyumbani kwenda kupeleka maji waliokuwa wamekwenda kuteka Paka baba yao wanashangaa kwamba leo imekuwaje wanamwambia kuna misiri mmoja ambaye ametusaidia mpaka tumemaliza hivi tumewahi na baba anaagiza yule mtu aitwe ndipo msa anaitwa anafika pale naye yule mzee anamkaribisha wanakaa naye baadaye anampa mke vijana tendeni wema katika maisha yenu bwana atawapa wake wema na musa anapewa kazi ya kuchunga kondoo kundi la mzee yethro yethro alikuwa ni kuhani wa wamidian na kwa ajili hiyo musa anapopewa kazi hiyo anaanza kuifanya kwa uaminifu akienda katika maeneo yenye malisho anafanya ile kazi na katika uaminifu wake anapoitenda ile kazi ndipo mungu anakutana naye na kumuita wito mtakatifu kwa ajili ya kazi yake mungu haiti wavivu mungu anaita watu ambao kiukweli hata katika shughuli zao wanafanya vizuri kwa hiyo mungu anaita watu ambao wanaakili timamu na wana maamzi sahihi kwa ajili ya kuifanya kazi yake mungu hataki wazembe katika kazi yake biblia inasema katika kitabu cha mwanzo sura E katika kitabu cha kutoka sura ya tatu naomba twende hapo kitabu cha kutoka sura ya tatu mungu anapomwita mtumishi wake msa anakutana naye katika kazi ya kuchunga kundi ambalo analifanya na amelifanya kwa muda wa kutosha miaka arobaini kwa hiyo kitabu kile cha conflict and courage mapambano na faraja so, ile kipengele cha kesha la asubuhi kinachosema maisha ya msa mama Waita anasema hivi ilimgharimu mungu muda wa miaka 40 kuondoa umisri katika kichwa cha msa ambao alikuwa amepandikizwa katika ikuru ya farao lakini pamoja na kuwa musa alikuwa amesimama imara kumtumikia mungu akiwa katika ikuru kama tulivyojifunza siku za nyuma na akakataa kuitwa mwana wa binti farao lakini kulikuwa na elementi fulani ambazo mungu alitaka aziondoe na kuzing'oa kwa hiyo mungu akamtuma kwenda mpaka midiani akampa kazi ya kuchunga kundi la kondoo na ilibidi ajifunze kwa mvumilivu katika ile kazi na kwa kweli matokeo yake yalikuwa ni mazuri kwa mkono wa bwana musa alionekana kuwa alifaa katika kazi ya bwana biblia inasema katika fungu la kwanza la sura ya tatu ya kitabu cha kutoka basi huyo musa alikuwa akilichunga kundi la yethro mkwewe kuhani wa midiani akaliongoza kundi nyuma ya jangwa akafika mpaka mlima wa mungu hata horebu kwa hiyo musa alikuwa akifanya ile kazi yake na aliifanya vizuri akililisha lile kundi katika, katika mazingira hayo ndipo malaika wa bwana anamtokea musa malaika wa bwana akamtokea katika, katika mwali wa moto uliotoka katika katikati ya kijiti akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto nacho kijiti hakikuteketea musa akasema nitageuka sasa ni maono haya makubwa na sababu kijiti hiki hakiteketei musa katika kazi yake ya kuchunga hajawahi kuona mambo haya katika umri wake wa maisha hajawahi kuona moto unawaka katika kijiti fulani lakini hakiteketei likawa ni jambo la ajabu kwa mda wa miaka 40 amekaa katika mapoli amekaa katika vichaka amekaa katika, katika mashamba amekaa katika maeneo yenye malisho lakini hajawahi kuona kitu hiki kuna wakati mungu anakuletea jambo ambalo hujawahi kuliona amini kwamba mungu yupo wakati fulani mungu anaweza akakupitisha katika mazingira mageni mazingira ambayo hujawahi kuyaona na wengine wanafika wanasema tangu niamini sijawahi kuona tangu uamini ni juzi mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa maisha ya wanadamu alikuwepo kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na yeye ndiye akauumba ulimwengu kwa hiyo mungu sio mzoefu ila mungu ni mwenye ulimwengu na mali mwengu na kwa ajili hiyo yeye ni mwenye elimu zote sio aliyeelimika lakini yeye ndiyo chanzo cha elimu yote yeye ndiyo chanzo cha vitu vyote kwa hiyo yeye hafungwi na mazingira ana uwezo wa kukupitisha katika mazingira ambayo kwako ni mageni lakini ukishamjua yeye anayekuongoza utakuwa salama na kwa ajili hiyo malaika wa bwana akamtokea musa anasema nitageuka niyaone maono haya makubwa na kwa nini kijiti kinawaka lakini hakiteketei na kwa kweli kiliwaka hakikuteketea mpaka mwisho wa kisa hiki kijiti kiliwaka hakikuteketea hivi ni moja ya visa halisi sio vya kufikirika bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti kwa hiyo mungu anamwita baada ya kuona amegeuka nia yake imetaka ameona jambo fulani akataka kujifunza ni mpango wa mungu kwamba watu wake wajifunze katika mazingira mengine ambayo hawajawahi kuyazoea mungu anaweza akakuletea fundisho katika mazingira ambayo si ya kawaida uliyoyazoea weka moyo wako tayari kujifunza mikononi mwa bwana maana yeye ni mwalimu mkuu na ndipo mungu alipousoma moyo wa msa akamsoma msa kwamba amegeuka amegeuka kugeuka kwa msa hakukuwa tu kugeuka kwa miguu na mgongo lakini aligeuka ndani ya akili yake akili yake ikaamua makusudi kwamba hiki si kitu cha kawaida lazima nigeuke nikiangalie nione mpaka kwa nini kijiti hakiteketei ndipo mungu anaanza kusema na msa katika kile kijiti biblia inasema bwana akamwita mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema musa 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 naye akaitika akasema mimi hapa naye akasema usikaribie hapa vua viatu vyako miguuni mwako maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu mungu anajaribu kumsaidia musa kuelewa kwamba mimi ni mungu niko hapa na wewe ni mwanadamu mungu na wenye dhambi hawawezi wakakaribiana kiasi hicho kwa hiyo kama hali fulani hapo tulia na mimi niko huku nitasema na wewe katika kijiti hiki kinachowaka lakini akiteketei musa anapoambiwa hivyo ndipo anashtuka kuona hiki kitu si cha kawaida sauti inatokea ya yule ambaye humwoni lakini unaona maono katika kijiti kwa hiyo hatua ya kwanza ya msa kukubali kuyaangalia maono haya inajenga hatua ya pili ya mungu kusogea zaidi karibu naye na kusema naye unapopiga hatua ya kwanza mungu anapoleta jambo fulani katika maisha yako anakupa nafasi ya kupiga hatua ya pili ili yaseme nawe ili yakuelekeze ili yakuongoze katika kile anachotaka kukifanya na ndipo anamwambia kaa pembeni kidogo na uvue viatu vyako usikaribie mahali hapa mimi ni mungu mahali hapa ni nchi takatifu kila mahali mungu anapokuwepo panageuka kuwa patakatifu mungu anamwonyesha msa kwamba mahali nilipo mimi kwa kuwa mimi ni mtakatifu panakuwa patakatifu na ndiyo maana mungu anataka watu wake wabaki kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu maana mahali anapokutana na ni patakatifu na neno la mungu linaendelea kusema tena akasema mimi ni mungu wa baba yako kwa hiyo mungu anaanza kujitambulisha kwa musa anajitambulisha kumsaidia musa kuelewa na anampa historia ya nyuma kutokea kwa ibrahimu akimwonyesha kwamba mimi niliyemwita ibrahimu ndiyo ninakuita leo na wewe ninataka nikutume katika safari ambayo utakwenda kufanya makusudi ambayo nimeyakusudia mimi anasema mimi ni mungu mungu wa baba yako mungu wa ibrahimu mungu wa isaka na mungu wa yakobo musa aliposikia maneno haya akaficha uso wake watu wa mungu tunahitaji kuwa na adabu tunapokutana na mungu bwana asifiwe sana jamani bwana asifiwe wakati mwingine tunamkaribia mungu kana kwamba ni rafiki ni, ni mtu fulani tu mwenzetu fulani lakini nataka kuambia rafiki zangu tunapomkaribia mungu tunamkaribia Tunapo kwa kicho tunamkaribia kwa heshima unafanya mambo gani unapokutana na mungu wako na wengine wanakuwa bize na mambo yao unapokutana na mungu jiweke kukaa na mungu ambaye ni muumbaji unapokutana na mungu kaa mkao wa kuongea na mungu musa akaficha uso wake yaani ikawa ni kitu ambacho hawezi kuonana naye musa anaonyesha adabu na heshima na kicho japokuwa kwa kweli ufahamu wake bado ni mfinyu kwa sababu huko mbele mjadala wake na mungu ni mrefu akiwa na mashaka akiwa haelewi anajihisi asiyefaa lakini basi anaficha uso wake ndipo musa anapoficha uso wake maana aliogopa kumwangalia mungu bwana akasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko misri nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao maana nayajua maumivu yao nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya wamisri niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana nchi ijaayo maziwa na asari hata mahali pamkanani na mhiti na mwamori na mperizi na mhivi na myebusi mungu anamwambia msa wewe ulikuwa kule misri uliona misri anampiga mwebrania na wana, wanahangaishana hapo hasila zikakuwaka na machungu yakakuwaka ukaamua kuchukua mikono yako kumuua yule misri lakini sikiliza ulidhani una uchungu sana mimi nina uchungu sana na watu wangu wote taifa zima la waebrania kwa hiyo mimi nina uchungu kuliko wewe msa wewe uliangaika tu na mtu mmoja siku nyingine ukakutana nao wawili lakini mimi nina uchungu na taifa zima la waibrania ninatamani sana waondokane na maumivu wanaoyapitia anasema nimesikia sauti yao nimesikia machungu yao jamani mungu husikia sauti za watoto wake wanapolia na mungu anaposikia sauti za watoto wake wanapolia huwa anachukua hatua hawezi akasikia akanyamaza ni kweli kuna nyakati anaweza akanyamaza akatulia kama vile haoni na kwa muda mrefu alinyamaza wa, wakilia, wa, waibrania wa, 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 wa wakilia wakiumizwa na wamisri wakiangaika akawa kama amenyamaza lakini anapoandaa mpango wake aki tengeneza mazingira ya msa kuzaliwa mazingira ya msa kukua mazingira ya msa kwenda mpaka ikulu mazingira ya msa kumwonyesha wanavyotabika siku moja anavyotoka kule ikulu anakwenda kuangalia mungu alikuwa katika mchakato wa kuwaokoa watu wake kwa hiyo wakati anapoonekana kama amenyamaza yuko katika mchakato acha hofu kuna wakati mungu anasimama katika mchakato wa kuokoa na anasema katika isaya sura ya ht tano njia zangu za si njia zenu na mawazo yangu si mawazo yenu ana uwezo wa kukuacha hata ukarushwa ndani ya moto naye yupo anakwambia nimetangulia ndani ya ule moto usiwe na wasiwasi mwanangu kwa hiyo sio kazi yako kuanza kufikiri kwa nini amenyamaza kwa nini amekawia mungu ana wakati wake wa kujibu mungu ana wakati wake wa kutoa maamzi mungu ana wakati wake wa kutuma msaada wakati wewe unapoonekana una shida kwa hiyo usijipangie wakati wako wakati mwingine ni wa kuvumilia kidogo kuna wakati ambapo inabidi uwe mvumilivu na mungu akiwa katika mchakato wa kuandaa mpango mchakato wake ulikuwa mrefu kidogo mungu alikuwa na uwezo wa kushusha malaika yule malaika aliyetumwa katika lile pigo la mwisho aliyetumwa na kupita akiangamiza akiangamiza na kuwaondoa kuwakomboa waisraeli huyo malaika angetumwa lakini mungu ana kila kitu anachokipanga kwa namna yake anavyotaka mwenyewe njia zake siyo njia zetu na njia zetu sio njia zake acha mungu aitwe mungu na kwa ajili hiyo mungu angeweza kumtuma gabrieli akamwambia tu kwa haraka kawatoe watu wangu angeweza kushuka hata yeye mwenyewe angeweza kufanya kwa haraka za wanadamu lakini mungu haendi kwa haraka za wanadamu mungu ana ratiba yake mungu anayo ratiba yake kwa hiyo upitie machungu upitiapo magumu yanayokuchanganya kama ni magonjwa kama ni mashaka kama ni maumivu ya aina zozote ya kisaikolojia kama ni changamoto gani zinakupata wewe mwambie mungu na yeye anajua kwa wakati gani atakupatia msaada mungu ni msaada wetu tangu miaka yote na yeye ndiye tumaini letu kwa zamani zote hawa waimbaji walioimba wanasema bwana ndiye mchungaji wangu katika kipindi waisraeli wa walipok wawebrania walipokuwa kule misri bwana alikuwa mchungaji wao aliyaona mateso yao aliyaona machungu yao aliyaona mafadhaiko yao aliona jinsi walivyotendewa kwa ukatili aliona lakini anapoona kuna wakati anakuwa kama amenyamaza kidogo usihofu sana mungu anaponyamaza zidi kumtumaini maana ana wakati wake wa kutenda anasema basi tazama kilio cha wana wa israeli kimenifikiria tena nimeyaona hayo mateso ambayo Misri wanawatesa nimeyaona kilio chao kimenifikia mateso yao nimeyaona ewe baba unayeteseka leo hapa bwana amesikia kilio chako na ameyaona mateso yako ewe mama unayehangaika hapa bwana ameyaona mateso yako na amekisikia kilio chako usihofu ewe binti unayehangaika hapa katika miaka yako nenda rudi unahangaika na jambo fulani unalia ewe kijana nataka nikutie moyo mchana wa leo bwana ameyaona mahangaiko yako unaweza ukaona kama amenyamaza lakini yeye yuko katika mchakato tulia miguuni pake mchakato wake utafika wakati na atatenda kwa utumilifu wa wakati basi mungu anapomwambia msa haya anamwambia sasa sikiliza msa haya basi nitakutuma sasa kwa farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa israeli atka mislindipo hey. msa anashtuka kweli umeyaona mateso e, kweli ataka na nimeona taka na kijiti kinawaka hakiteketei lakini kwa hili msa mm -mm. alitoa udhuru mara tano mara tano msa anatoa udhuru mungu anajadiliana naye kama vile anajadiliana na mwanadamu mwenzake mungu anajadiliana naye musa anatoa hoja ya udhuru mungu anaijibu musa anatoa hoja ya udhuru mungu anaijibu wapendwa mungu ni mvumilivu jamani mungu anatuvumilia sana wakati mwingine ndipo musa anaanza na udhuru wa kwanza anasema mimi si kitu katika fungu la moja musa akamwambia mungu mimi ni nani hata niende kwa farao nikawatoe wana wa israeli wa watoke misiri mimi ni nani hili ni swali la kwanza ambalo watu wanapotumwa na bwana anawaambia ondoka uangaze ondoka uangaze nenda ninakutuma kwa chochote anachokutuma watu wanapenda kuuliza mimi ni nani anayekutuma anakujua mungu anayekutuma anakujua anasema nilik, nilikujua tangu hujaumbwa tumboni mwa mama yako siku moja anaongea na yeremia anamwambia yeremia sikiliza mimi ni mungu ambaye ndiye nilikuumba humo tumboni mwa mama yako kabla hujawemo mimi nilikuwepo na kabla ulimwengu unaokubeba wewe uda, uliku, ulikuwa haujatokea mimi nilikuwepo hata ulimwengu ambao unasimama ndani yake mimi ndiye niliyeuumba kwa hiyo mungu anawajua wale anaowatuma hahitaji wakati fulani mwanadamu anajaribu kujiona kana kwamba huenda mungu hajajua kitu fulani mpaka amenichagua mungu anajua na anakujua kwahiyo mungu anaposema uwe shemasi anajua jamani bwana yesu asifiwe kwa hiyo mungu anaposema wewe ndiye utaenda kuhubili yale mahubiri ya hadhara huwa anajua na anavielewa vitu vyako vyote anaelewa mapafu yako maini yako moyo wako anaelewa damu yako chembechembe chembe zote mungu anaelewa vyote na kabla havijatokea yeye alikuwepo hiyo uwepo wako ni kitu kipya cha juzi yeye ni wa milele na milele yeye ni wa milele na milele sasa wakati fulani huwa na tafakari na sisi tutakuja kuishi milele watakatifu watakaokombolewa lakini ngoja niwambie milele ya mwanadamu ina mwanzo milele ya mungu haina mwanzo haina mwanzo haina mwisho kwa hiyo pamoja na kuwa tutatawala naye milele lakini milele yetu na ya kwake zitakuwa tofauti ya kwake ni ya kabla ya kuwepo kwa ulimwengu alikuwepo na ataendelea kuwepo yeye ni mungu na atabaki kuwa mungu daima kazi yetu ni kumtumaini ndipo musa anapoibua hoja ya nguvu kabisa anamchogelea mungu karibu anamwambia kweli lakini sasa sikiliza mimi ni nani mungu anamwambia musa akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika misri mtamwabudu mungu katika mlima huu kwa hiyo anamwambia sikiliza utakapofanya ile ishara kule na maajabu utawatoa kule utawaleta mtakuja hapa katika mlima huu hapa mtanikuta mtaniabudu mungu anaanza kujibu maswali wakati fulani mungu anavumilia kidogo wanadamu anawavumilia kwa hoja zao basi mungu angeweza kukata Bam! imetosha akadikteti lakini wakati fulani kwa ajili ya usalama wa mwanadamu kwa ajili ya uokovu wa mwanadamu ili kumsaidia huyu mwanadamu mungu anaamua kushuka kutulia kidogo na mwanadamu maana hata hivyo anamfahamu anaelewa madhaifu yake anajua hoja zake na kwa kweli hoja zetu tunapozitoa kwa mungu alishazijua kabla sisi hatujawepo ndipo msa anapojibiwa hilo halimtoshi anatoa udhuru namba mbili msa anakuja na hoja na sijajua kwamba alizipanga kiasi gani lakini basi hoja moja inapojibiwa inaibua hoja nyingine hoja moja inapojibiwa inaibua hoja nyingine neno kubwa hapa ambalo naliona ni kwamba msa alikuwa ni mtu mwenye hoja sana amempangia mungu na mungu anataka kumtuma halafu mungu amkatai na kusema we mbishi sana we sasa A -a. jamani mungu anatuvumilia sana jamani hebu tupungiane mkono kidogo bwana asifiwe sana mungu anatuvumilia pamoja na ubishi wetu pamoja na hoja zetu tunazozipanga na kuziona ni nzito sana unazipanga hoja kwa wajumbe wa baraza la uchaguzi wanapokuijia kukuambia kuna watu wanapanga hoja mm? baaa limesha kaa kule tayari wanaendelea kupanga mipango huko wanapanga nani atakuwa mzee wanapanga nani atakuwa shemasi wanapanga mkuu tayari anakaa kupanga hoja na anaziweka tayar atakaetumwa na wengine mpaka wanaogopwa kuna wakati fulani likaa baraza la uchaguzi moja la kanisa maria. amechaguliwa mtu fulani watu wakasema Hee huyo hey, hey, haya tuangalie nani ataenda haya kila anayeguswa apeleke hey, uh -uh, huyo sitaweza kila anayeguswa uh -uh, huyo sitaweza kila anayeguswa huyo sitaweza mwisho akasema huyu ni wewe tu mchungaji ndio utamweza sijui kama watu aina hiyo huwa wapo maeneo haya ndipo nikawaambia tumuombee atakaye kwenda na bwana atakuwa pamoja naye musa anakuja na hoja ya pili biblia inasema musa akamwambia mungu tazama nitakapofika kwa wana wa israeli na kuwaambia mungu wa baba zenu amenituma kwenu nao wakaniuliza jina lake ni nani niwaambie nini hey musa anaibua hoja ya jina la mungu anataka kusema kwamba hata jina lako silijui na kwa hiyo musa anatafuta mazingira ya kukwepa lakini basi anamwambia mungu hata hivyo jina lako silijui na sasa nitakapoenda niwaambie ni nani amenituma kwa hiyo musa anauliza profaili ya mungu kwa lugha nyingine msa anamuuliza mungu wewe ni nani niambie vizuri mungu akamwambia msa mimi niko ambaye niko mungu anamwambia msa mimi niko ambaye niko ili neno sio dogo na limeandikwa kwa herufi kubwa mungu anajitambulisha kwa msa akimwambia kwamba mimi ni mungu muumbaji niliye kuwepo niliyepo nitaendelea kuwepo milele na milele kawaambia hilo ndio jina langu mm. akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa israeli mimi niko amenituma kwenu mimi niko amenituma kwenu na mimi nakuletea habari njema siku ya leo mimi niko anakuita leo anakutuma uende ukamtumikie ndiye huyu anayesema ondoka uangaze anasema mimi niko nina kutuma nenda kaubili yale maubili ya hadhara mimi niko nina kutuma nenda ukawe mwimbaji wa sauti ya kwanza mimi niko nina kutuma nenda ukawe mwimbaji wa sauti ya nne mimi niko ninakutuma nenda ukawe mtaalamu wa vipaza sauti mimi niko ninakutuma na unapokwenda umetumwa na mimi niko ukishamjua mimi niko utakuwa mnyenyekevu Na mungu akamwambia msa waambie wana wa israeli maneno haya bwana mungu wa baba zenu mungu wa ibrahimu na mungu wa isaka mungu wa yakobo amenituma kwenu hili ndilo jina langu hata milele nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote hili ndilo jina langu kawaambie mimi niko mimi niko ambaye niko hili ndilo jina langu mungu akalirudia kwa mara ya pili halafu anaweka msistizo anamwambia hivi mimi ni mungu huyu mimi mungu niko huyu anayesema mimi niko niliyekuwako ambaye nitakuwako huyu anamwambia kwamba mimi ndiye mungu niliyemwita ibrahimu kutoka katika nchi ya wakaridayo zile hadithi ambazo mmekuwa mkisimliwa zile hadithi ambazo musa ulisimliwa na mama yako aliyekuwa akikunyonyesha kwa tenda ya kulipwa kule ikulu huyu mama alipokuwa akikueleza habari za ibrahimu habari za isaka habari za yakobo huyo mungu ndiye mimi sasa nakutuma nenda Enenda ukawakusanye wazee wa israeli pamoja ukawaambia bwana mungu wa baba zenu mungu wa ibrahimu mungu wa isaka mungu wa yakobo amenitokea akaniambia hakika nimewajilieni tena nimeaona mnayotendewa huko misri musa anapewa uhakika na mungu anaambiwa kwamba hapana mwingine zaidi yangu yani kabla ulimwengu wa uja wako mimi niko na ulimwengu utakavyoendelea kuwapo mimi niko hakuna mwingine katikati hapo hakuna mwingine amini musa mimi ninakutuma nawe mkazi wa hapa ninakutia moyo kuamini kwamba mimi niko amekuita uwe muumini katika kanisa lake mimi niko amekutuma anataka kutumia karama zako anataka kutumia vipawa vyako anataka kutumia uwezo wako amekuita kwa jina lake na anasema katikati hapa hakuna mwingine kule kabla ulimwengu haujaumbwa nilikuwepo na tangu milele zitaendelea mimi niko haleluya jamani ah, mungu anamwambia msa pamoja na hayo ninajua ni kweli mimi niko lakini huko mbele ya safari unakoenda utakutana na vikwazo ninajua kwamba mfalme wa misri farao hatatoa ruhusa na kwa ajili hiyo jipange sawasawa sawa. na kujipanga kwako sawasawa ni nini mimi ninawatangulia mbele na ninyi mtakwenda ukienda na imani ukienda na jina lake kokote unakokwenda ni salama katika utume ni salama katika maisha ya kiroho kokote unakokwenda tembea na jina hili mimi niko ambaye niko mungu anamwambia musa utakutana na farao hatatoa ruhusa kirahisi rahisi na huko katika safari nitatenda ishara na maajabu lakini nitaufanya mzito moyo wake na kwa sababu nina jua yatakayotokea pamoja na uzito wa mambo mimi niko ninawatangulia huko mnakokwenda nitakuwa pamoja nanyi na jamani bwana ameahidi kuwa pamoja nasi bwana ameahidi kuwa pamoja na watoto wake bwana ameahidi kuwa pamoja na watumishi wake wachungaji wenzangu nataka niwatie moyo mungu anasema mimi niko ninakutuma mchungaji nenda safarini wazee wa kanisa nataka niwatie moyo mchana wa leo mimi niko anawatuma washiriki wa kanisa wenzangu nataka niwatie moyo mimi niko anawatuma kazi yenu ni kulifahamu jina lake kazi yenu ni kulichukua jina lake wote waliolichukua wali jina lake wakaenda nalo walipata ushindi walikuwa salama na ushindi wao si kwa sababu hapakuwa na vikwazo vilikuwapo vingi lakini mimi niko alikuwa pamoja nao usimwache mimi niko kokote unakokwenda tembea naye mahali popote unapoingia ingia naye mahali kokote unapotembea simama ukiwa pamoja naye usimwache mimi niko yuko pamoja nawe usiogope musa anatoa udhuru mwingine anasema lakini hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu musa katika sura ya nne musa akajibu akasema lakini tazama hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu maana watasema bwana hakukutokea kwa hiyo msa anaanza kuonekana kana kwamba yeye amelidhi kweli mimi nimeelewa ila wao wow. sijui kama wataelewa mungu anamwambia kama we umeelewa au wataelewa aleluya aleluya jamani wapendwa kama wewe ulielewa sabato ya kweli ukiwapelekea nao wataelewa kama wewe ulielewa neno la mungu jinsi lilivyo ukiwapelekea nao wataelewa usihofu usiogope enenda na jina hili mimi niko ndipo msa anapotoa hoja yake bwana anamwambia anataka sasa kutumia maana sasa anaona maelewano haya ama tuendiendi endi vizuli una nini mkononi mwako msa ndipo msa anamwambia hii ni fimbo na msa anaiangalia fimbo kama fimbo ya kuchungia kondoo kumbe mungu anataka kuifanya hiyo fimbo kuwa kitu cha pekee cha kutenda ishara na maajabu kitu cha pekee ambacho bwana atakitumia katika historia ya wana wa israeli anasema una nini mkononi mwako mungu anapotaka kukutuma sasa anakukagua katika hoja zako katika majibishano naye anafika mahali anakuuliza mkononi mwako una nini na leo unayenifuatilia kokote uliko bwana anakuuliza ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako na wewe mkazi uliyekaa hapa katika makambi haya mwaka huu mungu anataka kukutuma anakuuliza una nini mkononi mwako musa anasema ni fimbo akamwambia itupe chini akaitupa chini nayo ikawa nyoka msa akakimbia mbele yake maana aliona mifimbo sasa imegeuka kuwa nyoka anashangaa hey! kitu gani hiki mwanzoni niliona kichaka kinawaka hakiteketei safari hii nina fimbo ile niliyoizoea nimeitupa chini lasana nashangaa inageuka kwa nyoka wapendwa mungu anataka kumsaidia msa kwa vile vilivyo karibu nawe hapo mungu anapotaka kukutuma wakati mwingine hatumii vielelezo vikubwa sana anatumia vielelezo vidogo sana ulivyo navyo karibu nawe maadamu ukishaelewa mimi niko ambaye niko Kutuma, amini tu utaweza anataka kumsaidia musa musa anatupa fimbo inageuka kuwa nyoka bwana akamwambia musa nyoosha mkono wako ukamshike mkia akanyoosha mkono wake akamshika naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake chochote ulicho nacho neno la mungu linasema kipawa kikiwa katika mtu mwenye haki kinaweza kikafaulu kikigeuka huku kinafanikiwa kikigeuka huku kinafanikiwa kikigeuka huku kinafanikiwa maadam mimi niko yuko pamoja nawe usihofu kipawa ulicho nacho bwana anataka akitumie acha kukitilia mashaka ndipo kwa neema ya bwana mungu anamwambia haya ninayatenda ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba bwana mungu mungu wa ibrahimu mungu wa isaka na yakobo amekutokea haya ninakuonyesha ni, ni mionjo tu ni mianzo nina mambo mbele mengi sana sasa mungu hataki kumfunulia mambo makubwa mambo ya bahari mambo sijui ya mwamba kutoa maji mambo sijui ya vitu gani anaanza na uelewa hatua kwa hatua mungu anapokufunulia mambo anakwenda hatua kwa hatua na kadri unapokubali hatua moja inafunguka njia ya hatua nyingine kadri unapokubali hatua moja ina kahatua kwa njia nyingine unapofunga mlango wako unamfungia mimi niko asiingie ni hatari unaweza kuangamia na ukibaki na ushupavu wako utabaki na ushupavu maana umekataa k asiingie mimi niko akiingia maisha yako anayabadilisha anayageuza kile kibuli kinageuka kuwa unyenyekevu ule ukali unageuka kuwa upole yale majivuno yanageuka kuwa kujishusha na mimi niko anapoingia ndani yako anataka ageuze maisha yako maadam mimi niko amekutuma usiogope kaza mwendo nende kwa safari ambayo amekutuma anasema mimi niko niko pamoja nawe una sababu ya kuofu musa fanyiwa ishara mungu anamwambia tena kabla ujatoa hoja najua unataka kuleta nyingine ngoja nikupe tena kitu aawambia weka mkono wako kifuani anautia mkono wake kifuani naye alipotoa kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma eh, ishara nyingine umekuwa mweupe kama theruji sasa mungu anamwonyesha msa mpaka hapa hujanielewa msa ni mimi amini ninakutuma ni kweli umeleta hoja za kutosha na sasa una hoja ya tatu na hata zijazo nazijua lakini neno moja ni hili niamini mimi niko ninakutuma msa mungu ananong'ona nawe katika moyo wako akikwambia nimekutendea ishara nyingi na maajabu nimekufanyia makuu mengi hata uwezo wa kuja kambini hapa ni mimi nimekupa hukujiamsha salama wewe kuna wengine wako mochwa leo hukujilinda mwenyewe hata ule uwezo wa kulinda na security guard na waya wa umeme hata ule uwezo wa kuweka mageti makali na milango mizito lakini pamoja na hayo yote bado mimi nimekulinda nimekuonyesha ishara na maajabu hata kale kambwa ulikoweka nyumbani kakuwabwekea watu katabweka lakini nikiachia mkono wangu nikiuondoa mkono wangu wewe huwezi ukajilinda mwanadamu aamini anasema mimi niko niko pamoja nawe mwanadamu oh, ni jambo jema kumtumaini bwana ni jambo jema kutafuta kuuona wema wa bwana musa anaambiwa arudishe mkono wake mkono unarudi katika hali yake ya kawaida ndipo musa anatoa udhuru mwingine namba nne anasema mungu si <laughs> unajua hata hivyo mimi si msemaji musa akamwambia bwana e, bwana mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapa uliposema na mtumishi wako maana mimi si mwepesi kusema na ulimi wangu ni mzito mm. msa anakuja na hoja nzito mimi siwezi kuongea siwezi kusema hata hivyo sina mtiririko wa maneno nikisimama ku kuongea yanapotea si hata hivyo mungu unanifahamu nina kigugumizi kwa kweli musa alikuwa na uzito wa kuongea kama jinsi anavyojisema anajitambua lakini mungu anasema mimi niko kabla kabla ya mwanadamu wa kwanza kuwepo mimi niko wewe ni mwanadamu wa katika historia uko mbali sana msa msa kutoka kwa adamu uko mbali sana sana amini tu kwamba mimi niko ni mimi ninakutuma hiki kinywa unachokiongea mungu anamwambia ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu sio mimi bwana ah. basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako mungu anamwambia sasa kwenye kinywa napo <laughs> nilikiumba lakini basi nitakuwa nacho hicho kinywa chako amini tu nitakuwa na kinywa chako eh, yani, <laughs> yani amini tu kwamba kwenye kinywa hapo nitakuepo. maana yake ya ambayo inachakata mpaka maneno yatoke mimi niko ndiye niliyeitengeneza na wakati inatengenezwa mimi niko na mimi ndiye niliyetengeneza halafu anamwambia hivi katika mchakato wa structure ya mwanadamu kuitengeneza mimi niko ndiye niliyetengeneza mwanadamu wa kwanza kwa udongo nikapulizia pumzi ya uhai ndani yake kwa hiyo musa unatembea kwa pumzi ya uhai yangu na kwa ajili hiyo na kutuma msa mimi niko tembea nenda salama musa anaambiwa na mungu usiogope kinywa chako nitakuwa pamoja nacho ngoja ni, wa, ni watie moyo rafiki zangu wanaojiona hawawezi mungu anasema yuko pamoja nawe pamoja na madhaifu ulio nayo katika uwezo wa kusema katika uwezo wa kuratibisha katika uwezo wa kupangilia mambo katika uwezo wa kuongoza katika uwezo wa kutenda anasema huko ndani ya madhaifu mimi ndimo hujiingiza nikatenda makuu kupitia mtu aliye dhaifu musa anatoa udhuru wa mwisho wa namba tano anasema basi kwa ajili hiyo tuma mtu mwingine nimemaliza mambo yote niliyonayo maudhuri yangu yote umejibu lakini sasa pamoja na kuyajibu tuma mtu mwingine akasema e bwana nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakaye mtuma mjadala huyu ulikuwa ni mgumu si mdogo tunaupitia leo kwa maelezo lakini ungekuwa ni wewe sijui ingekuwaje hasira ya bwana ikawaka juu ya msa unajua bwana ana rehema lakini kuna wakati rehema yake inakoma hasira yake ikawaka juu ya msa na inapowaka juu ya msa anasema je hayuko haruni ndugu yako mlawi sasa hapa ni kama mungu anaongea kwa mashindilio fulani kama, kama, kama vile kuna shinikizo fulani sasa maana sasa inabidi kama kwa uhuru nimekutuma msa usikii kama kwa hiari ninakutuma usikii hebu sasa sikiliza ninataka kukuagiza kwa mamlaka nilikuwa nakubembeleza sasa, nakuja, na, nataka nitumia mamlaka kidogo msa wakati fulani kuna wakati nataka niyatumia aya niliacha ni, ni kidogo nilikuwa najaribu kujadili wewe ninakueleza ninakupa hoj, ninakupa majibu unaleta hoj ninakupa majibu unaleta hoja zimekuishia sasa unasema tuma yoyote utakayeweza anasema ah. najua ya kuwa huyo ndugu yako anaweza kusema vizuri pamoja na hayo tazama anakuja kukulaki naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake nawe utasema naye kuyatia maneno kinywani mwake kwa hiyo mungu anamwambia hivi pamoja na kuwa huyo ndugu yako haruni anakuja na ndiyo utakayeenda naye lakini sikiliza maneno yangu yatakaa kinywani mwako maneno yangu yatakaa kinywani mwako ni, mimi, ni wewe ndiye nimekuchagua huyu jamaa wewe utamsimulia na kumweleza mimi nitanena na wewe moja kwa moja mm anasema nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake na kuwafundisheni mtakayofanya naye atakuwa msemaji wako kwa watu hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako nawe utakuwa mfano wa mungu kwake haleluya <laughs> mungu anamwambia sikiliza kuna tofauti kubwa kati ya haruni na wewe nataka kukueleza kitu cha thamani cha msingi ambacho hukujua unakikataa anamwambia sikiliza huyu haruni ndugu yako atakuwa mfano wa kinywa kwako lakini wewe utakuwa mfano wa mungu kwake kwa maneno mengine anamwambia uwepo wangu utakuwa na wewe na kila atakayeambatana na wewe atakuwa na uwepo wangu nawe utakuwa utatoa fimbo hii mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara habari njema ni hii mwisho wa yote musa anakubali kwenda habari njema ni hii wapendwa musa mwisho wa yote anakubali kwenda habari njema ni hii kwa watu wote walio wanyenyekevu mwisho wa hoja zao zote huwa wanakubali hata kama hawajaelewa sawasawa kwa nini mungu anawatuma kwa nini mungu anawaita mwisho wayote wanakubali wanakwenda musa anakubali anakwenda basi musa akaenda na kurejea kwa yethro mkwewe na kumwambia ruhusa niende na kusihi mungu amempa ujasiri msa kwa nini sasa ameamini mimi niko yuko pamoja nanyi yuko pamoja nami na, na kwa sababu ameamini anatoka na ujasiri anakwenda kwa yethro mkwewe anamwambia nipe mke wangu nipe naonangu tunaondoka tunakwenda sasa kumtumikia bwana tunakwenda sasa kufanya kazi yake nimewaka moto musa anamwambia yethro nimewaka moto nimewaka moto ndani yangu na kuombea uwake moto ndani yako baada ya makambi haya enenda eh, kamtumikie bwana baada ya makambi haya ondoka na moto uende bwana ni saa ya buwana, kuondoka baada ya makambi haya acha mashaka baada ya makambi haya jenga imani yako kwa mimi niko maana huyu ndiye amekutuma na karibu na kuja kwa yesu mimi niko amesema atawanyeshea mvua ya kiroho mvua ya masika watoto wake walio tayari kumtumikia watafanya maajabu watafanya ishara watakwenda kule ambako atawatuma watakwenda kwa wafalme watakwenda kwa masikini watakwenda kwa matajiri watakwenda kwa watumwa watakwenda kwa watu wa madaraja yote watakwenda kwa watu wa kila kabila lugha na jamaa watakwenda anapoambia ondoka uangaze watakwenda kuangaza kupitia maisha yao na kupitia neno alilowapatia aliloliweka katika vinywa vyao mimi niko anakutuma leo baada ya makambi haya ondoka nenda salama na uelewe wazi kwamba mimi niko yuko pamoja nawe usiwe na shaka mchana wa leo musa anatupa kielelezo cha ushindi katika hoja ambazo amezileta amejibiwa maswali yake yote amejibiwa hoja zake zote na sasa yuko tayari kuondoka na sasa yuko tayari kumtumikia bwana anakwenda anamwomba yethro yethro anampa ruhusa musa anaondoka basi musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda naye akarudi mpaka nchi ya misri na msa akaichukua ile fimbo ya mungu mkononi mwake unapoondoka kwenda usisahau ile fimbo ulionayo mkononi mwako unapoondoka kwenda usisahau ile fimbo mkononi mwako lakini anapokutuma sikiliza kazi ya mungu haikutengi na familia yako anapokutuma imarisha familia yako musa anatumwa anaondoka na mke wake anaondoka na watoto wake anakwenda maana anakwenda kuliandaa jeshi la watu wa kubwa mungu jeshi la waisraeli ambalo limeteseka kwa miaka zaidi ya 400 anakwenda kuwatibua kule anakwenda kumtibua farao anakwenda kwa imani anakwenda kwa ujasiri na kwa sababu anaelewa mimi niko yuko pamoja naye anakwenda bila mashaka ondoka bila mashaka tembea bila mashaka simama bila mashaka imba bila mashaka hubiri bila mashaka mtumikie mungu bila mashaka fanya kile ambacho anakuambia bila mashaka anasema niko pamoja nawe na mungu ameahidi kuwa pamoja na kanisa lake bwana yesu asifiwe akiacha kazi ya utume wake alisema niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari kama ni kusudi lako unasema huyu mimi niko ninatamani ni muamini. na ninatamani awe mungu wangu na anaponituma natamani niwe na ujasiri katika yeye kama ni kusudi lako simama tunapoomba nimwombe tena mchungaji wetu aliyetutembelea leo mchungaji eldad matenga aje atubariki kwa ombi hapa kuomba katika maisha yetu mungu atusaidie mashaka ambayo yametawala maisha yetu bwana ayaondoe mashaka ambayo yamejaa katika utume bwana ayaondoe mashaka na hoja mbalimbali mbali za udhuru karibu mchungaji ambazo tunazitoa bwana anapotutuma katika majukumu mbalimbali bwana aziondoe hata ule udhuru tunaotoa kutetea dhambi zetu bwana ni kwa sababu hivi ndio maana nimefanya hivi bwana atuondolee maudhuru katika maisha yetu na atupe imani ya kumwamini mimi niko kwamba yuko pamoja nasi daima bwana awabariki sana basi tuinamishe vichwa vyetu tuombe